Mpenzi mtazamaji, mbele yako ani mazingira Nyerere Square jijini Dodoma, Tanzania, ambayo nitakupitisha mazingira yote Dodoma mjini uweze kuyaona walau. Tukianza Nyerere Square, hapa ndio wageni wengi huwa wanafikia sana. Mgeni atokaye mbali wanafikia hapa kisha anaelekea maeneo mengine. Ni baadhi tu ya maeneo ya Dodoma mjini. Pata utulivu ili uweze kuyatazama. Niliyokuandalia na kukuletea ni Majaliwa Mnakaya, kamera operator.